Tumetembea mahala wengi hawajawahi dhubutu kukanyaga. Tumejionea na kufichua yasiyo kisiwa na kudhaniwa kuwa ya kweli na wengi. Kuanzia sakata ya trackit. No, fanya one more, please. Dawa ya kulevya. Rambo anaingia mistoni. Ufisadi katika jumba la ardhi. Miongoni mwa habari zingine tendeti. Mimi nikabeba. Hey! Na sasa jicho pevu la KTN leo limezama na kuzuka tena. Ni taifa ambalo wananchi wamezoea kuishi kwa mtutu wa bunduki. Jiunge nami mwanahabari wako mpekuzi Mohamed Ali ana kwa ana na maharamia nchini Somalia. Nilikofanya upekuzi kuhusu jinsi fedha za maharamia zinavyotumika humu nchini kununua majumba ya aushi sawia na kufanyia biashara.